au maboyi watatu wenye wanataka demo wa Facebook, naweza tu advice, endeni mtafute wenu, muwaoshe, mringe na wao, acha nini na kitu yenye imeletwa. Obina ashajitafutia, amemuosha, mnajua tu mali wametoka. So tafuteni wenu, muwaoshe, mwache kukimbilia. Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Hello people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi, mimi naitwa MC Joshua Boy, all the way from UK, na tuko hapa ndani ya Fagilia TV. Na unajuaje Fagilia TV, tunafagia kila kitu, na pia tuko na CTV TV kabisa yani. Mambo vipi, leo baadhi tuko na mrembo, mambo vipi? Poa sana. Mkuaje? Niko fiti. Unagani kama unaongopa? Niko poa. Yeah. Uko fresh? Kabisa. Kabisa yani. So leo tutakuwa na chapa story hapa hivi na mrembo, ndio tukuwe tunajua, yani tujua akoaje yani. Hey. kabisa yani. By the way, umekuaje? Nimekuwa fiti. Unajua tumekucheki pale kwa mtandao, ukitrade pale kwa TikTok yani. Pale hivyo kwa TikTok na pia Facebook pale hivyo. Yeah, so tukasema lazima tukulete kwa show. Na leo tuko na demo wa YouTube. Unajua wengi wanajua demo wa Facebook. Demo wa YouTube tumepatana na yeye yani. Kabisa, so atakuwa anatueleza hichi na demo wa YouTube ilitoka wapi. Okay, jina demo ya YouTube ni jina ile come through. Niliona kuna demo wa Facebook, kuna pia madisi demo wa wapi, ni kama kujita demo wa YouTube, but most probably jina demo wa YouTube nilitoa kwa azin. For me niko single, so niliona. Ala, ngoja. Umesikia amesemaje? So niliona since I'm single, nikaona acha nikuwe demo wa YouTube. So niko hapa representing all YouTube babes. Oh, wote yani unyaona watu. Yeah. Hauku copy. Unajua kuna watu watasema ulikopi. Siku copy. Na represent to YouTube babes. Wenye wako single, whole single ladies in YouTube. Ndio maana yake nikajita demo wa YouTube. Demo wa YouTube. So we ni YouTuber in short. Yeah, I'm a YouTuber. Yeah. Si TikToker, na mbona si demo wa TikTok? TikTok bado kuna demo wa TikTok. So nikaamua acha nikuwe demo wa YouTube. Oh, kuna demo wa TikTok? Sasa zinaja majina hizi fanana. Demo wa TikTok sijamsikia. Yuko? Oh, yuko. Hai. Noma kabisa. So leo tutakuwa na chapa story na yeye, ndio tujue ni aje. By the way, unamjua demo wa Facebook? Anamfahamu tena sana. Uko na uhusiano upi naye? Ama ni demo wa? Ni dem. Atujai mi, tatujani, sidani kana nijua, but mi namjua. Oh, unamjua. Yeah. Lakini yeye hajawahi kuona mahali. Hajawahi niona. Yeah. Hujawahi patana yeye? Sijawahi. Na wewe ni fani wake? Sana. Nilianza kumfollow hadi kama hajaanza kutrend na Obina. Yeah. So inaonekana unatoa kumaanisha Obina ndiye alimsaidia kutrade. Yeah, Obina alimsaidia juu. Drew Obina nilimjua since I'm also the fan to Obina. So. Ndio budi kuulizwa swali. Wewe unaonanga aje Obina akiwa na demo wa Facebook? Naonanga akiwa fiti since actually alimsaidia juu. Kama si Obina, demo YouTube angekuwa hapa. It's like watu wanasaidiana tu pia. Demo YouTube bado amesaidia Obina mali amefika. So nikawa watu wanasaidiana. Yeah. Najua kuna watu wanasema labda Obina wana clout na demo wa Facebook ili wapate views yani. Wewe unaona ni kweli wako kwa uhusiano? Watu wataongea wako na mahusiano, lakini ni content tu. It's just a content. Na lazima content ichapwe. Unataka kumaanishaje hawana uhusiano? Hawapendani? Hata kama wanapendana, sidhani wanapendana. Ai. Sidhani, ni content tu. Hawapendani? Maybe chini ya maji. Wewe acha wewe. Unatoa kumaanisha hawapendani juu nani anaitwaje? Juu Obina already asha confirm akasema kwamba wako kwa uhusiano. So mimi nashangaa ni aje tena unasema hawapendani wewe. Already ashambaia gari. So acha niseme hivi, kama wanapendana, kama Obina asha confirm wako kwenye mahusiano, iko sawa, lakini ni kwangu ichukua kama content. Upo kwako unaona wewe hawapendani? Yeah. Ni kama unataka Obina wewe. Demo ya YouTube inakuja kuharibu mahusiano. Unataka Obina. Actually sijaribu. Nini inaweza fanya useme hao wasee wako hapa ku cloud kitu kama hiyo? Unajua
siku hizi content creators hakuna kitu wafanyi ndo watu waamini. So for me chenye naweza sema kama wana date ni sawa, lakini mimi kwenye naonanga sidhani wana date tu. Hiyo hiyo sidhani. Kwa nini? Nini na inafanya useme hivyo? Ni vile tu content inaenda venye wanapeleka mambo. Yeah. But mimi na mtu mwingine tukiangalia pale sisi tunaona wako sawa. Je, uwezi baia mtu gari kama upeni? Sikatai, ndo maana yake nasema kama unasema kasi busy gari ni alone. Gari si alone nayo. Hiyo nayo nakubali. Sisi sema gari ni alone. Siku na si busy hapa alikuja akasema gari ni ya alone. Titus. Cheki director Titus Mutua, si ndio? Titus Mutua alikuja akasema gari ni alone. Na unalipa 8k na kitu. Hiyo nayo ni wivu. Hiyo yake ni wivu. Wivu tu. So gari si alone. Sisi sema hiyo gari si alone. Na niaje mse apendwe anapatiwa gari kama wapendani, si hiyo ni evidence wanapendana. Huwezi patia wanapendana, lakini chenye nilikuwa namaanisha wanapendana, yes, lakini si ile ya kiumapenzi. Ni ipi hiyo? best chugu. Hiyo ni ile ya best. Hakuna kitu huwezi fanyia best wako. Noma, ushasikia watu wangu Nairobi. Hakuna kitu huwezi fanyia best yako. Demu wa YouTube amekuja na mamioto by day. By the way, wewe uliingiaje kwa mtandao, yani ulianzaje? Nilianza through TikTok. Ndio nikakaa kidogo nikaona since YouTube nini TikTok imeanza ku grow, nikaona ni join pia YouTube nione vile nitapelekana nayo. Yeah. Kabisa. Ni challenge zipi umepata nazo kwa hii industry yani? Challenge zipo. Kama zipi sasa? Okay, acha kwanza niongelele na TikTok tu. Most of time na kuanga TikTok. So unapatanga matusi, si kila mtu utapata tu hadi positive, vitu positive tu unapatiwa. Si kila mtu atakukubali, si kila mtu atakupenda. Wasio wanakutusi? Wengi. Unakubali tu. Wasio ukitusiwa tu unakubali. Turudi pale kwa Obina na demu wa Facebook. Director kuna swali alikuwa anataka kuuliza. Naweza muuliza? Karibia unaweza. Si unaweza kuja juu ya sauti, nikukaribia tu sauti. Meja wacho kuogopa kamera. Ya TV ya Mutua. Anasema kuna channel mingi sana Obina. Unaona walikuwa wanasema kitu right ama wrong. So, Miche anaweza sema alikuwa anasema Obina ako na channels mingi sijui zenye zinafanya watu wazipate views. Mbona yeye asifungue pia zake? Akina Obina kuna channels mingi zenye zinafanya watu wasipate views. Pia yeye anaweza enda afungue zake mingi. Wako beat. Hiyo hiyo data, si unaweza mwambia tu hivyo wewe afungue zake mingi kwa the same sasa. Kama ana uwezo. Simu yake ina angi kufungua mingi. Sasa itabidi afyate mdomo, anyamaze. Demu wa Facebook na Obina pale hivyo. By the way wanatesa. By the way wamekuwa na mashow mob sana. Kuna wasi wamekuwa wakiwapinga. By the way tumekuwa pale na Uliza. Jana kwa Facebook ameweza kuambia kwamba yuko arudiane na Trevor alikuwa na vibe. Naweza kuambia aje unaweza support Director Major. CTVU TV wako na maswali bana. Okay, kulingana na mimi story na Monga Eve na Trevor, actually they were good couple, walikuwa na vibe vizuri. Unaofuata. Sana. Na ni feel vibe nilifeel. Nilisikia tu wameachana. So pia mimi naweza tu advise warudiane manzi. Kama ita work. So pia unaunga demo. Naunga demo wa Facebook mkono. Wanafaa warudiane. Sawa sawa, wasi wataamua wao wenyewe. By the way nilikuwa niseme kitu kingine lakini ya so pale, by the way tuko na demo wa Facebook, kuna maboy ambao wanasema wamemkufia mbaya sana. By the way tuko na maboy karibu watatu wametoka Meru wote. By the way watu wa Meru mazi, sijui shida nini. mazi, so au maboy wanasema wamekufia demo wa Facebook na wanamuona vizuri yako na Obina, unaweza waambiaje? Kuna kitu moja unafaa uelewe. The reason wao ameanza kutafuta demo ya Facebook saa hii ni vile demo ya Facebook ameanza kutrend. Walikuwa wapi hiyo wakati wenye hakuwa na trend? So mimi kitu ninaweza advise wa maboy waende watafute wao mademo wao wawaoshe wakae na wao.
wacha kutegemea kitu yenye Obina ameosha ameleta kwa soko saa hii ndo ina trend. Watu wewe umesema vizuri, wewe uamini au wasio wako na uhusiano. Na bado unakataza hao maboi. Unasema demo wa Facebook ni wa Rinto. Lakini si Rinto, nadhani alisema hataki demo wa Facebook. Sema ni mkonde. Titus Mutua alikuja hapa akasema hivyo. Amewaona siku mingi. Mimi mwasele nyanjanga hizo ni Obina na demo wa Facebook. Rington alisha mkata, alisema ni mkonde. Na kuna vile naonanga akimsaidia. So maboyu unaweza wambia aje, bonga na hii kamera. So au maboyu watatu wenye wanataka demo wa Facebook. Naweza tu advice. Endeni mtafute wenu, muwaoshe, mringe na wao. Acha nini na kitu yenye imeletwa. Obina ashaji zaftia, amemuosha, mnajua tu mahali wametoka. So, tafutie ni wenu muwaoshe, mwache kukimbilia. Ishasikia mtu wangu, yani demo wa Facebook ashaosha. Kwa na swali? Kwa na picha, uyo boya nandia, wakua na demo wa Facebook, wakua kayole uko Komaro, wakua mechapa, ameparara sana. Utakataa aji hiyo, wakua na picha. So kama walikuwa oh, by the kuna boy, ebu kuna boy amesema ya nimeiona ilikuwa kwa tumbili, si ndio? So hiyo ni ile kitambo yenyewe aku ameanza ku shine up, si ndio? Ama hiyo boy demo YouTube kwa na demo wa Facebook kwa ameanza ku shine up. So, kuna vitu zinaanguka anguka hapa. tuendelee. Okay, so kama walikuwa pamoja. Sasa sijui naweza sema nini hapo. Maybe uwe boy watifu kama aliomoka pia akachanisha demo yetu wa Facebook hivyo. Ama aliona boy ama demo. Uyo boy. Maybe alianza kugrow akachanisha demo wa yeye, unajua yeye anasema demo wa Facebook ndiye alimwacha alipoomoka. Aliomoka akamwacha. Sasa alikuwa anataka warudiane tena. Kitu kama hiyo sasa. Yeye anasema lazima, yeye amesema ameambia Obina lazima aende demo wa Facebook. So acha nikwambie kitu moja, for me as a lady, naenda na mwenye ameniinua, siwezi rudi kwa umaskini. Nasonga nikisonga. Wewe demo wa YouTube acha zako. Yeah, nasonga nikisonga. So wewe unaangalia so, pesa. Obvious pesa, hakuna demo apendi pesa. Hakuna mtu anaweza kaa kwa mahusiano kama hakuna pesa. Ai, wewe. Kama wako si wengi, lakini for me ziwezi. So kwa demo wa Facebook, kama unajua uwezi rudi kwa shinda na ushatoka. Na inaweza kaa tu vibaya, mtu akuinue alafu urudi kwa mwenye mlikwanga kwa shinda na yeye. Unasonga na mwenye amekuinua. So saizi msee akuja kukupatia doa hapo mbaba, unaenda tuna. Naenda, si tena mtu arrange pale ananichekesha alafu nikae hapa, naenda. Director. Hapo mzee hapa iko noma sana. Umesikia bei amesema? Amesema kwamba iko sawa. Anasema kwamba eti sahii msee wa pesa, msee mwenye ako na doa kuje ampatie pesa, anaenda naye. Anaenda naye demo wa YouTube ya. By the way. Maluke yuko. So wewe kwa mapenzi wewe uangalia pesa wewe. Pesa na sura, unajua sura lazima bado tuangalie cha kuleta watoto, you know. But hizi vitu mtu hawezi barikiwa nazo zote hapo. Ama kama pesa iko, sura tunatafuta pia. Oh, kama pesa iko. Sura tunatafuta. Noma watu wangu yani. Mshasikia hapa hivi. So, wewe unaweza advice demo wa Facebook? So, naweza advice. So, demo wa Facebook mari uko naweza kwambia hivi. Obina ametoka na wewe mbali. So, kama uko kwa mahusiano, stick with him. Achana na hao wengine wenye wameanza kukutafuta saa hii, wameanza kutrend saa hii uko Levelant. Kaa na Obina, umetoka mbali na nawa big up tu sana, nawapenda sana. Lakini wewe umesema wewe uamini kama wako kwa mapenzi. Hiyo ni kitu hatutasahau. Hatutasahau by the way kama mafans pale hivyo. Iko minutes ngapi? Iko dakika ngapi? 40 minutes. Yeah, by the way iko 40 minutes. So pale tukimaliza unatuplania nini? Kwani zina come through? Tuingie pale. Unaleta zipi? Unajua tuko na Alisha Kanini analeta zingine pale, wewe unaleta zipi? Hai Alisha Kanini siwezani jamani. Siwezani na hizo. Unaleta zipi? Tungoje tu staka mtaona. Tutaona. Unasema anasupportiwa na familia. So unajua. Baadhi unajua watu walikuwa wanauliza kaka na familia. Acha niseme yeye ni yeye.
na ina depend na vile mtu mkamba wewe by the mimi si mkamba ina depend na vile mtu vile mtu msa anakuanga ameraiziwa so mimi nani kada naweza ona ikuwa too disgusting nikifanya vitu zenye alishaka nini ufanya ina ka weird kwangu cause I don't think even my family members can support me on doing that. Sidani. Eh, hata kama ni content yake imeenda sana. Noa. YouTube inaitwaje yako pale? TikTok page zako zote ziko na majina the same? Eh, demo ya YouTube tu. So mtu tu aende pale after demo ya YouTube, demo ya YouTube, demo ya YouTube, demo ya YouTube. So pale tofauti tu na Facebook ni ile Facebook. Facebook, YouTube. So unaanza na demo ya YouTube. Oh, Facebook ni Madzin Karen. That is magazine. Ozote si demo ya YouTube. Instagram ni demo ya YouTube, YouTube ni demo ya YouTube, TikTok demo ya YouTube, Facebook ni magazine kare. Yeah, kabisa kabisa. So to make sure wakumtusi wamtusi, wakumpenda wampende na maisha inaendelea. Akukosangi by the way wase wa kusema kila kitu pale hivyo. So ladies and gentlemen, tutamleta tena kwa show by the way. Yes, ni mara ya kwanza, si ndio? Lakini pia tutakuleta tena kwa show. Tufuate tujue mambo imekuwaje na mambo inakuwa fresh kabisa. Ladies and gentlemen, Tina Star.